Haya, kwa majina anajulikana kama Musa, the king of roofing. Tuko pande ya Kajiado County, tumemaliza ile settings ambao, sa mahali panaitwa Kibiko. Sasa tunaongojea sasa mabati yetu itoke kwa kampuni. Kwa ile kampuni ambayo mabati yao ni quality poa, mabati yao ni mzuri, mabati yao inaingia na joint. Kampuni ambayo ni ya Wiko. Wiko ndio mabati ambayo ni the best. Mabati yao iko sawa. Mabati yao inaingiana poa. Tumemaliza setting ya hii nyumba. Hii nyumba tunaweka leo box profile. Mabati ambayo ni quality poa. Mabati ikiwa box, mabati hata ikiwa mabati ni aina gani, bora mabati uchague kampuni ambayo mabati yao iko sawa sawa. Tumemaliza roofing. Tumemaliza ceiling joint za ndani za mbao. Sasa tunataka kuingia sasa Narok County, turudi Narok, tuanze project ingine, new project pale Narok. Ndio sasa hao wakiwa wamemaliza kuleta mabati, kishaleta mabati ndio sasa tutarudi tukuje tupigilie mabati pamoja na fishable. Tukishamaliza tutarudi sasa tuanze new project mahali panaitwa Makueni. Nini inaitwa Machakos County. Tutakuwa huko date 14, tuanze new project pale. Sasa hii tumemaliza, by next week tutakuwa huko tena on Wednesday. Sasa hii leo tunaweka box profile mabati ya charcoal gray. Tunataka sasa tuwekelee mabati ndio muone sasa hiyo nyumba yenye itatoka. Kila wakati nawaambia mimi naunda design yote ya roof kulingana na client venye anataka, hivyo ndio tutamuudia design venye anataka. Na hii nyumba tu, hii tu ni nyumba simbo, haitaki mambo mingi, mwenye hataki mambo mingi, anataka tu nyumba yake itokee vizuri. Na ndio maana unaona leo hii nyumba tumeitengeneza namna hii. Ukiangalia hii nyumba vizuri, tumefanya setting iko parallel vizuri. Nyumba imetokea vizuri. Hii ina weatherboard, haina calf, haina chochote. Hii nyumba tu ni roof simbo ambayo imefunikwa vizuri, imefanywa setting. Ukiangalia setting ya hiyo truss, tumeset vizuri, tumeweka parini yetu ya chini level. Yani mimi nawaambia, mimi sitakangi shortcut. Kama ni kazi, wacha tufanye kazi mzuri, plan mufurahie. Kila wakati nawaambia, msione tu ati tunafanya tu zile roof za design ile tu ambayo iko na cover mingi. Hapana, ukiwa na kazi ambayo sio kubwa, sio ndogo, yani kazi tu yoyote, bora ni roofing na gypsum, mimi niko tayari, ndakuja nikufanyie kazi. Unajua, unaona pale tu nikipose zile nyumba kubwa kubwa, ile nyumba unaona ni kubwa sana, unasema Musa afanyangi ile roof kidogo kidogo. Hapana, mimi hata nyumba ikiwa kidogo tunakuja. Na ndio maana nimeona wacha niwachukulie video ya ile roof simbo ambayo tumefanya mahali panaitwa Kibiko. Huyu clan alifurahia kazi yangu pale kwa YouTube, akanipigia akaniambia, Musa the king of roofing, kuja unifanyie roof yangu. Na ndio maana nimekuja nikamfanyia kazi mzuri. Hii site tuliingia on Monday na leo ni Friday, tumemaliza kazi ya mbao hadi ceiling za ndani, sio juu tu peke yake, hadi ceiling za ndani tumefanya ceiling, tumefanya roof. Sasa tumebakisha tu kazi ya fishable na mabati na kupaka hiyo mbao yote wood preserved, ndio sasa hiyo nyumba ipate kuisha vizuri. Hebu acha tuone ceiling joint ni gani. Najua kuna mtu pala ako pale anashindwa ceiling joint ni nini. Ceiling joint ni mbao ya ceiling ambayo ukishaweka hiyo ceiling joint kabla hujachapa plaster, ndio sasa plaster, ukikuja kuchapa hiyo plaster ndio upate sasa hiyo plaster ipate kushikilia ile mbao ya ceiling ya ndani, yani kuwe strong, ama vumbi isipate kuingia ndani ya nyumba. Wacha tuone ceiling joint ni nini. Sasa mbao ya ceiling ni hizi mbao ambayo unaona inakaa box box, hizo ndio mbao ya ceiling joint ambayo unafaa unapiga mbao ya ceiling kabla hujachapa plaster. Ukishachapa hiyo nyumba roof, urudi sasa uweke ceiling joint. Sasa hizo ndio mbao ya ceiling joint, yani mbao ambayo ukifika wakati umemaliza plaster unaekelea sasa ceiling board hapo. Na ndio tunafanya hii mbao ya ceiling kabla hujachapa plaster. Kwa nini?
Ndio sasa hiyo plasa yako ukichapa pale kwa ukuta vizuri itashikilia hiyo ceiling vizuri sana na itakuwa strong. Ndio hata mtu akipanda pale wa stima, hiyo ceiling joint haiwezi fanya chochote. Itakuwa strong vizuri ikishikiliwa pamoja na plasta ile ya kuzunguka kwa ukuta. Mimi kila wakati nawakumbusha nawaambia, ukitaka kufanyiwa kazi mzuri unipigie kwa 0797327257. Musa the king of roofing. Wacha tuone site nyingine kando. Tuone venye inakaa hiyo nyumba. Nyumba leo tumeunda tu roof simbo. Haina mambo mingi, haina doido mingi. Ndio unaona sasa ni mzuri niwaoneshe kazi yangu yote, ndio usiseme tu mimi bado natengeneza tu ile roof kubwa sana. Ati hiyo design ndio nasafanya. Mimi nafanya design zote. Angalia sasa, hiyo ni site ya kando pande ya nyumba. Nyumba kila wakati nawaambia, nyumba huwa roof bado inatokea venye nyumba yako umejenga. Venye nyumba yako umejenga, hivyo ndio roof itatoka. Na ndio unaona roof ya hii imetoka namna hiyo. Jua hakuna shortcut kwa roof. Ukifanya shortcut kwa roof, hiyo roof haitatoka vizuri. Lakini ndio unaona yangu, kila truss iko position yake na roof tumeinyorosha vizuri na tumeweka level vizuri. Na tumeweka truss zetu kabiro na tumenyorosha na kamba vizuri sana. Hata imbo ukiona unadhania ni ya blue gum, imbo yote ni ya blue gum. Na unaona ukiona unadhania ya pine ama ni ya cypress. Kwa nini? Sisi tunafanya kazi mzuri yenye hakuna shortcut. Kama ni kamba unaweka kamba, kama ni kabiro unaweka kabiro, kama ni level unaweka level. Una make sure roof iko level vizuri na iko kabiro vizuri. Yani roof ndipate kutoka vizuri. Kila wakati nawaambia, ukitaka kufanyiwa kazi mzuri, nitafute nikufanyie kazi poa ambayo utafurahia wewe mwenyewe, na roof yako hakuna siku itawahi kuwa na shida hata kidogo. Kwa majina najulikana kama Musa the King of Roofing. Ukitaka kunipigia, nipigia na 0797327257. Musa the King of Roofing. Kila wakati nasema Mungu mbele. Kwa hivyo ukitaka roof tu simbo ambaye itaki mambo mingi, tafuta Musa the King of Roofing. Anytime, kila saa wewe unipigie simu. Hata ikiwa ni saa ngapi, mimi niko tayari na simu yako ndaichukua na tutaongea juu ya biashara. Hakuna mahali mimi siendi. Usiogope atuko mbali. Hapana. Mimi hata nyumba ikiwa wapi, mimi natembea all country, kila mahali dunia mzima. Mimi nimejitolea nifanye kazi ya roofing na roho moja. Ndio kila wakati nawaambia mnipee kazi niwafanyie kazi mzuri. Huko tutarudi wakati mabati ishafika kwa site, tukuje tuwekelee fisherboard. Mafundi wakiwa washapiga hii plaster ya kusunguka hivi juu ya hiyo rendo inasungushwa nyumba yote, ndio tupate kuweka fisherboard pamoja na mabati, ndio hiyo roof ikuwe complete. Hii roof tu ni simbo, hii tumetumia 35 degree. Na ukiona nyumba ikiwa chini, nyumba ikuwa pana, na najua nyumba ikiwa ndogo unaweka roof size yake. Na roof yenye ndaka aina madoido mingi, hiyo roof ufai kuinua. Kama ni box iko na ango yake, kama ni statile iko na degree yake, kama ni dekra iko na ango yake. Ango ya dekra ni 50 degree na ya box profile ni 35 degree na statile ni 45 degree. Yani kila mabati na ango yake. Kwa hivyo usione nyumba useme ati imelala, ati hapana. Nyumba tunajenganga na kimbos, tunaekana na standard ya mabati. Kama mabati umechagua gani, kitu ya kwanza tukipatana pale na kuuliza mabati yako unataka kutumia gani. Ndio sasa nikuambie mabati yako inatumia degree hii. Kama ni box profile ni 35 degree, kama ni statile ni 45 degree, kama ni dekra dekra ndio inakuwa imeinuka, inakuwa na 50 degree. Sasa ndio hiyo nyumba ipate kutokea kulingana na venye umeweka mabati, kulingana na ile mabati ambayo unatumia na kulingana na upana ya nyumba. Nyumba ikiwa pana sana, the more roof inaenda juu. Nyumba ikiwa ndogo, roof inakuwa chini. Kwa hivyo uwezi weka roof ya nyumba kubwa kwa nyumba ndogo, na uwezi weka roof ya nyumba ndogo kwa nyumba kubwa.
hiyo haiwezekani. Kila wakati nawaambia mnipe kazi clan, ukiona hii ni video please usikose kunipea kazi. Na ufuatilie channel yangu pale kwa YouTube ama kwa FB ama kwa TikTok na uone kazi yangu hapo, ile kazi ambayo mimi nafanya, si kazi ya kubahatisha. Kila wakati nawaambia mnipe kazi na mimi niko tayari kuwafanyia kazi client, hata nyumba yako ikiwa wapi usiogope. Ndio kwa nini roof mingi tumebomoa, na sasa mimi niliamua ni mzuri niwachukulie video ndio muache kufanyiwa kazi mbaya. Client please msikose kunipea kazi, mimi naomba kazi yenu, mnipe kazi niwafanyie kazi, niko tayari. Kesho tunaingia Narok, tunaanza new project pale Tambo Mbati side vike, tutakuwa tumemaliza mbao ya huko. Tukirudi huku Ngong, mabati ya huko itakuwa imefika, tunarudi huko. Sasa nawatakia wakati njema na baraka za Mungu. Asanteni sana.